ngapi? 9. Na wakati yenye anazaa ananyonga ile mtoto. Mtoto analia na alibeba miezi ngapi? 9. Lakini mtoto amezaliwa malaika mrembo, lakini kwa sababu ya roho ya kukataa, Bwana asifiwe, ananyonga ile mtoto. Mwingine anakosa kunyonga, anabeba ile mtoto. Nikiwa Kitale kuna wakati nilikuwa nikitembea na tukakuta mtoto amewekwa kakao, amewekwa kando. Hapo analia mama ambaye amebeba mtoto yake miezi 9, amejifungua vizuri, anachukua kaukau. Hiyo makaukau zamani ilikuwa katika kubwa, anaingiza ndani na anabeba hii mtoto, anaenda kutupa. Roho ya kukataa. Bwana asifiwe. Hivyo katika ulimwengu wa kiroho, salimia jirani mwambie, katika ulimwengu wa kiroho uliokoka mzuri, lakini roho ya kukataa ikaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukataa ikiingia ndani ya mtu huyu anachukia kile kitu ambacho ni chake. Halo, Bwana asifiwe. Roho ya kukataa ikiingia ndani ya mtu anakuwa jeuri. Hata anakalishwa na wazazi, anaambiwa tutakusaidia kulisha hii mtoto. Hii mtoto hata kufungia chochote, lakini unakuta anatupa, anaenda anatupia kijana hiyo mtoto. Mtoto analia usiku yote na matiti inatoa maziwa. Nani? Kwa mama, salimia mama kama uko karibu na yeye. Salimia yeye. Mwambie kama uliwacha mtoto na matiti ikamwaga maziwa, kuja kwa pastor wewe. Bwana asifiwe. Maana uende shida zenye uko nazo ni kwa sababu matiti hiyo ililia, ikililia mwenye amezaliwa. Maana matiti haitwangi maziwa bila mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama mniambie, kuna matiti toanga maziwa kama mama hajazaa? Hapana. Hivyo wakati ambapo umewacha mtoto na umeamua kwa sababu hili jeuri, maziwa inalia, nani hiyo ni laana, unajitembea wewe mwenyewe. Hata kama unasema mzee yangu sijui alikuwa nani, patia yeye hata kama ni hewa. Mungu aone umependa nini mtoto yako, lakini usijiletee laana kwa sababu wakati maziwa inatoka inamwagika na kuna mtu analia. Nani nitakuongea na kukuwekea sijui vitu, lakini majini nasema unaongea yeye na hii maziwa ilimwagika na mwenyewe hata anakufa, si mtu muwaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Roho ya kukataa. Bwana asifiwe. Roho ya kufanya nini? Ya kukataa. Mtu anachukua mtoto na anaenda kukamua maziwa. Maana maziwa inaitana mpaka matiti imekuwa uchungu. Nilikuwa nikiangalia hata roho hii yenye mnasemanga ya kanza ya matiti, wenye walileta ni hao watu hao. Maana mtoto amelia na Mungu anasema anasikia kilio cha haki. Yaani wewe kweli na amani na mtoto wako analia na matiti yake iko na maziwa yake iko na unakamulia chini. Nani? Mungu ataingi na mna hiyo. Na hawezi kulazimisha bila unanilazimisha tuseme amen. Hata ukikuja usemi pastor, kuna siku mimi shetani aliniingia na unajua nilikataa mtoto. Hata leo mimi naona shida zingine nikikaa na kumbukanga vile mtoto alihangaika. Lakini ukikuja unasema pastor, unataka kusema hii maneno ya kujifurahisha hapa, lakini ile kubwa hutaki kusema. Halo. Bwana asifiwe. Na wanaume naye wanachukua mtoto wanafukuza mama. Nasema mtoto ni yangu. Anafukuza mama. Mtoto analia. Mama huyo ana matiti anajaribu kuweka hapa. Hakuna kitu. Nani mzee? Nani kuja kutoka babao? Bwana asifiwe. Maana
mtoto. Sema roho ya kukataa. Bwana asifiwe. Roho ya nini? Watu wengi nimesema leo hata katika Ukristo waliokoka, lakini roho ya kukataa ikaingia. Ndio sababu hawajali wokovu yao. Hawajali. Halo, yaani mtu mmoja unajali wokovu yako kweli? Bwana asifiwe. Haujali. Kama ungekuwa unajali wokovu ungekuwa unakaa hivyo. Bwana asifiwe. Ingekuwa na watu wakunena katika lugha, watu wamejazwa, maana wanajali wokovu. Lakini kwa sababu hawajali, ndio sababu roho wa Mungu anasema na nisi mbadilike mkae mzuri. Halo. Halo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Roho ya kukataa. Roho ya kukataa ndio ilikuja mpaka ikasema watu wasema watoto wawili. Roho ya kukataa ndio ilikuja ikaleta hiyo vitu vingine ambaye saa nyingine tuseme tena, lakini hata watu wako kwao lakini hawataki kuzaa, na si ati hao wako na shida, lakini wakati shida imepata watoto hii mbili ndio mnaanza kusema ningekuwa sasa kitu ya watoto, lakini wakati ikipita kanisa neno limesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho ya kukataa. Roho ya kukataa ina watoto yake. Ina jeuri, ina kiburi, haina huruma. Bwana asifiwe. Wapendwa, mtoto akilia hata unakuta mtu mwingine ile mtoto sio yake, mpaka mtu analia, anasema wademeni, kwa nini umetesa hii mtoto namna hii? Lakini kwa sababu huyu mtu ako na roho ya kiburi na jeuri, mtoto analia mpaka anageuka, lakini anasema ulisha hiyo shida baba yako. Wengine mpaka wananunua Piriton wanapatia mtoto ndiye alale, ndiye aende shughuli zake, maana wamekosana na mzee. Hata mtoto hataki, ananulia Piriton, anaenda shughuli zake. Nani kuja kwa ofisi, wacha hiyo maneno. Hallelujah, God is good and his love